This evening, our God and our Master, we humble ourselves before you. We ask that you may have mercy on us. Rule and reign on us. Let your power take charge and control. We are the workmanship of your hands. Do with us as it fits us and as it fits you. You are everything. We are just a clay, and you are the potter. Manufacture with us the kind of people, worshipers you need, and we are ready. Take us through the process and help us, our God. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, President Worship. May the Lord bless you. Give the Lord a good clap for them. Today we want to look at one of the key factor when we talk of we are just a clay, but in his hands. Somebody said just a clay, but in his hands. Can somebody confess it again? Just a clay, but in his hands. We have been able to look at one of the things that are required for God to use us. And today we will look at another one. Or if God will enable us, we'll look at two. But open with me in the book of Matthew 18:21 to 22. Matthew 18:21 to 22. Help us, dear Lord, tonight. Wow. I can assure you, you look good. You look blessed. If you are sitting close to somebody who is not smiling, I can give you a free permission. Move. Kuna mtu anafunga funga uso karibu yako. Uwezi kimbilia kwa nyumba ya Mungu kwa kuja kuhumilia hapa. Tafuta kiti ingine. Matthew 18:21-22. Somebody make sure you are smiling. Somebody ameshinda kwa hii jua na joto. Anahitaji aone mwingine akismile. Hata kama ni kwa mask. Mpe tu smile uko ndani. Read with me, 1, 2, 3, go. Then Peter came to him and said, Lord, how often shall... How often shall my brother sin against me and forgive him? Up to 7 times. Peter alikuwa mjuaji. Anauliza swali yake. Na anajiji. Na anajiji. But let's look at 22. Jesus said to him, I do not say to you up to 7 times, but up to 70 times 7. Hey. Hello? Can you read 22 again? Jesus said to him, I do not say to you up to 7 times, but up to 70 times 7. Mathematicians, that is 490. Najua kuna wenye wanatafuta calculator. Matthew 6:14. Matthew 6:14 and 15. Read with me, 1, 2, 3, go. For if
Come on, somebody, read like you believe it. For if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. 15. But if you do not forgive men their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses. Amen. Speak to our lives, our God, and transform us. Allow the entrance of your word. Bring understanding and light. We are just clays, but in your hands we know you will speak. Cleanse and sanctify. Take away every wickedness so that through you we may be strengthened. In Jesus' name we pray. Amen. Somebody say, just a clay, but in his hands. You may have your seat. God sent me to speak to someone today about another key. We looked at humility. We looked at accepting others. And today God wants me to touch on forgiving others. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana nataka leo niguze pointi ambayo inasema kuwasamehe wengine. Na ninataka tuangalie kama matope katika mkono ya Mungu. Ikiwa Mungu atatutumia kwa viwango tunavyohitaji kutumiwa naye, basi tutajifunza kuchukua tabia za Mungu. Nikimaliza kuongea nilikuwa naamini leo nitaguza vitu viwili vikubwa. Nilikuwa naamini leo nitaguza msamaha na niguze upendo. Lakini Bwana akiniwezesha niguze msamaha tu unaweza enda nyumbani. Msamaha ni jambo ambayo watu wengi walitamani kutumiwa na Mungu, lakini walipokosa nguvu za kusamehe wakakosa neema ya Mungu juu ya maisha yao. Na kuna vitu fulani ambavyo vinahitajika kwa maisha yetu tuvisamehe leo Bwana atatutumia. Kama unanisikia sema niko tayari kusamehe. Kama unanisikia sema niko tayari kusamehe. Cha kwanza ambacho Bwana anataka usamehe ni wewe mwenyewe. Kuna vitu ambavyo umevikuta kwa maisha vikafanya ukaanza kuchukia maisha yako na ukaanza kujihisi ya kwamba haufai kusimama mbele ya macho ya mtu ama mbele ya macho ya Mungu. Ulifanya vitu ambavyo vilikufanya ukaanza kujidharau na kujichukia mpaka ukaona wewe tena hauwezi kusimama. Bwana ananituma nikwambie utakapojisamehe atakutumia wewe, kwa sababu wewe ni matope tu, lakini ukijiachilia leo atakutumia. Tulikosa kujisamehe. Tulikataa kujikubali na tulikataa kujua ya kwamba tunafaa hata baada ya kuwa tumetubu yale tuliyoyafanya. Na wengi wanatembea katika kuto kujisamehe, na hiyo roho ya kuto kujisamehe imefanya Mungu ameshindwa kuwatumia. Wengi wamejidharau viwango kwamba hata wangeliambiwa nini hawawezi kuiamini, kwa sababu wanajua wao ni failures na wao hakuna chochote wanaweza kukiaccomplish. Leo nimekuja kukuambia wewe ni wa maana. Mungu ameshaka kukusamehe, basi na wewe ujisamehe. Kuna vitu utaviachilia kwa maisha yako, haijalishi ulivifanya kwa muda gani. Bwana amekusamehe, basi ujisamehe. Haleluya. Haleluya. Njia moja ya shetani kukutesa ni kukukumbusha yale ambayo uliwahi kuyafanya hata baada ya kuwa umeshayaombea msamaha. Kuna watu ambao wanaweza spend muda katika uwepo wa Mungu na hawataomba ingine kitu isipokuwa maombi ya maajabu ya kumwambia Mungu, unajua mimi ni mnyonge mzaifu sistahili. Sio kwa sababu ako humble, lakini kwa sababu iko na hiyo inaitwa inferiority complex, na amebuild an attitude ya kwamba yeye haenei kunena na Mungu. Bwana amenituma nikwambie ya kwamba baada ya msamaha kuna hukumu. Amekusamehe, simama kwa nguvu, tembea mbele atakutumia. Ah.
Bwana anajua ya kwamba wewe ni matope na ulipo rudi kwake alikukubali amekupea fomu ingine. Acha kutafuta kujiexcuse kwa kila mtu ambaye alikujua jana. Waliokujua jana waachie jana yako. Kuna leo yako ambao ni tofauti na jana yako. Bwana Mungu ameisha kukubadilisha, kubali umebadilika. Hallelujah. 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 Nasema hallelujah. Kuna watu ambao wamekosa amani ya roho, sio kwa sababu kuna yeyote anayewaambia waikose, lakini ndani yao kuna kasauti wakumbusha dhambi zao kila siku. Sijui hizi ni dhambi za aina gani zilizoshindwa damu ya Yesu Kristo kubadilishwa. Ikiwa umetubu leo, Bwana amenituma nikuambie, wa kwanza utakayemsamehe ni wewe mwenyewe. Jisamehe ili kwa Bwana akutumie. Kama unanisikia sema amen. Angalia jirani yako umwambie sikujui lakini unafaa. Kama utajisamehe leo sema amen. Wapili utakayesamehe ni wale ambao walikukosea. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamebeba wengine kwa mioyo, na ndio kwa maana Mungu amekosa nafasi ya kuwatumia. Watu wamebeba mambo kwa mioyo, miaka rudi miaka nenda, wamekataa kusonga kwa sababu mioyo yao imekataa kuachilia waliowakosea. Bwana amenituma nikuambie, ana haja ya kukutumia, lakini pia ana haja kwanza uachilie waliokukosea. Bwana Yesu asifiwe. Na nitaenda pale kwa urefu. Ya tatu utakao usamehe ni sharti usamehe past yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu hapa ana historia ya past ambayo ilimufaili mahali, ana historia ya past ambayo ilimuangusha mahali. Na akikumbuka historia hizo, anaona past yake ni giza na hajataka kuiachilia, ameishikilia. Bwana amenituma nikuambie, anataka kukutumia. Achana na yaliyopita, kuna mazuri mbele. Kama unanisikia sema amen. Jioni ya leo ni jioni ya kuachilia. Kuna vitu tuta viachilia. Cha kwanza utajiachilia. Cha pili utaachilia watu. Cha tatu utaachilia vilivyokutendekea. Na ukiachilia vitu hivyo vitatu, umbali ambao Bwana atakupeleka, hakuna mtu ataamini ya kwamba wewe ni matope tu, lakini yanaweza kutumiwa. Mioyo ya watu imejaa vidonda kwa sababu walikataa kuachilia yaliyopita. Kuna watu wameshindwa kuendelea kwa maisha kwa sababu walivyovifanyiwa mbeleni vimebaki kama miiba kwa maisha yao, na kila wakitaka kufanya hatua wanasikia kudungwa na yaliyopita, sio yanayowafuata lakini wanayoyavuta kwa maisha yao ya kila siku. Na Bwana ananituma nikuulize, ni nini unayoijaza na moyo wako? Moyo wako unahitaji kupata neema leo. Ni sharti uwe na moyo wa msamaha. Kusamehe ni kusahau. Kusamehe ni kuachilia. Kuna watu wanakaa hapa lakini ukiwauliza swali atakwambia, unajua nilikusameheaga lakini ngana kumbuka. Kwa hivyo utembee na mimi kwa uzuri. Kwa uzuri kila ukifanya kitu nasikiaga unanikumbusha hiyo tarehe. Angalia jirani yako mwambie huyo sio wewe. Lakini unajijua. Kila ukiongea kuna vile ninasikiaga. There is a way I feel. Ninakumbuka vinyo linifanyiaga. Sasa ukiwa karibu yangu, uwe unachunga mdomo yako kwa sababu unanifanyaga nikumbuke vinyo sitaki kukumbuka. Huyu mwenye anakukumbushaga hana shida. Wewe ndiye uko na shida. Moyo wako umekataa kusamehe. Bwana akuumbie moyo wa msamaha leo. Nasema Bwana akuumbie moyo wa msamaha leo. Niliwaambia nilikutana na mtu ambaye ameandika kitabu ya vitu ambavyo bwana yake amemtendea kwa miaka karibu 30 wako kwa ndoa. Alinipigaga kofi siku nyingine tulikuwa na yeye akanipiga kofi. Na tena siku nyingine tulikuwa na yeye akaniambia umbwa wewe. Na kuna siku aliniambia you are good for nothing. Na kuna siku aliniangalia na jicho. Ameandika. So mzee akitafuta anza kitu anamwambia ngojea. Anakimbia anachukua kitabu kake. Aendelea.
Na mzee akifanya ingine anamwambia unajua hiyo umefanya inakaa similar kwa hiyo nilifanyaga miaka 3. Hello. Na tunataka Mungu atutumie. Leo Bwana amenituma nikuambie anataka kutumia moyo wako lakini anakosa mahali ya kutulia kwa sababu moyo wako imebeba vyenye havifai. Bwana akuumbie moyo wa kusamehe leo, kesho akutumie kwa nguvu. Bwana akuumbie moyo wa kuachilia leo ili kwamba mapenzi yake yaanze kutimilika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna dimension fulani za msamani tazikuzia ili kwamba upate kuelewa vile ambavyo Bwana anataka nikuongeleshe leo. Kwa nini tusamehe? Hello? Kwa nini tusamehe? Nitaguzia vitu kama 6 ama 7 vile Bwana atanisaidia pa kidogo tu ili kwamba uelewe kwa nini tunafaa kusamehe. Lakini kabla sijaanza kuguza kwa vile, cha kwanza ambacho ninataka uelewe kidogo ni kwamba moyo wako unatoshana na ngumi yako. Kwa hivyo unavyovibeba vikiwa na uzito kuliko hiyo kipimo ya ngumi yako, maana yake ujue kwamba wewe mwenyewe unajiumbia shida. Kwa sababu ujiulize sasa, funga mkono yako, kila mara nitakukumbusha hii. Angalia mkono yako. Kila mtu hajapata neema ya kuwa na mkono kubwa kama mimi na Gile, lakini angalia mkono yako. Habari yako Sara? Unaiona? Hello? Angalia mkono yako vizuri. Jiambie mwenyewe, hii ndio size ya moyo wangu. Na kenye unabeba ni kikaka kinono, lakini kinakaa ndani. Umebeba kimama kingine, lakini kinakaa ndani. Umebeba vitu vingine, vina uzito lakini umeviketisha ndani. Utararua moyo jamani. Achilia vitu leo kwa jina la Yesu. Nasema achilia vitu leo kwa jina la Yesu. Kitu ya pili utaelewa mtoto wa Mungu ni kwamba tunasamehe kwa sababu tusiposamehe, hiyo kukosa kusamehe inakuwa sumu kwetu. Hello? Hello? Kutokusamehe ni kama ninywe sumu nikitarajia kubai afe. Naeleweka eh? Kuna watu hapa ambao wamekunywa sumu ya kutokusamehe, lakini wanatarajia wale wasiojua ya kwamba wamewabeba kwa mioyo wao ndio wafe na kutokusamehe yao. Kwa hivyo unakuta wewe unakosa usingizi usiku mzima, unakosa usingizi wiki mzima, na wale ambao unatarajia wajue ya kwamba umekosa usingizi juu yao, wao wanalala. Umefura ukakataa kula, wao wanakula. Umefura ukakataa kuongelesha watu kwa nyumba, wao wanaongelesha watu wao. Nani anajitesa? Nauliza, nani anajitesa? Unaona vile mwanadamu anakuaga, ase wewe. Mimi mwenyewe ninajitesa kwa sababu nikikataa kusamehe mtu ambaye haana dhamiri, ninateseka. Nikikataa kumwachilia mtu ambaye hajui ya kwamba amenikosea, ninateseka. Bwana kuumbie moyo wa msamaha leo. Nasema Bwana kuumbie moyo wa msamaha leo. Ninajua ninaongelea somo ambao wengi hapa hawataki wasikie. Maana basi tunamaanisha nimwachilie. Okay, mubakiane. Bwana ananituma nikuambie haijalishi alikufanyia nini. Ikiwa unataka Mungu wa mbinguni akusamehe, leo umsamehe. Haijalishi walikutendea nini. Ikiwa unataka Mungu wa mbinguni akusamehe, leo umsamehe. Kuna wengine wanasema, pastor, haujui kenye nilitendewa. Mimi ni msamehe, haujui kenye nilitendewa. Na mimi ninakwambia, nimeona watu lakini sijawahi kuona mtu ambaye aliiguza moyo wangu kama mhubiri ambaye yuko hapo Kongo. Ni mzee sasa hizi, amezeeka sana, anaitwa Liakuna. Liakuna alikuwa ametoka kwa huduma, aliporudi kwake baada ya siku 3 ameitwa ya kwamba mtoto wake amefariki na amezikwa. Alipofika kwake, jirani akaja kumwambia pole, na jirani alipomaliza kumwambia pole akamwambia pole kwa kumpoteza mtoto wako, lakini habari haiishi hapo. Akafungua bag, akatoa mguu ya mtoto, akamwambia, tunakuja kukuomba msamaha, ni sisi tulimkula mtoto wako.
Uliza jirani yako kama ni wewe. Utadu? Mguu unaangalia mguu unaona mtoto kucha kabisa ni toa mtoi. Mtoto wangu huyo. Lakini anasema tumekuja kuomba msamaha. Utafanya nini? Kwa hivyo hii vitu yako vidogo vidogo vinyoko nataka kutuonyesha. Mimi ni msamee, aliondoka uzima uzima, akaniongea kwa ndugu yangu. Bwana akupe neema leo. Moyo wako muachilie ule unayomshika. Sio kwa manufaa ya huyo mtu, ni kwa manufaa yako. Bwana anataka kukutumia, achilia watu. Bwana anataka kukutumia, samehe watu. Lakini nataka unielewe vizuri. Usipowasamehe watu, Baba wa mbinguni naye hatakusamehe. Najua unajiuliza, ili kwamba nimsamehe mtu ni sharti aniombe? Na mimi nimekuja kukuambia Bwana anataka usamehe wale ambao hawajui ya kwamba wamekukosea. Bwana anataka usamehe wale ambao hawajakuomba msamaha na hawataki kukuomba msamaha. Na ninataka unisikie vizuri. Kusamehe sio kukosa nguvu. Kusamehe ni kujulisha ya kwamba umekomaa. Ni sharti kwanza tuguzane mimi na yeye, nimuonyeshe ya kwamba mimi ninaweza kumfinya. Ndiyo, una uwezo wa kufinya. Lakini ninataka kukufunza kitu ya kwamba ukipigana damani unataka jogoo zifanye? Zifanye nini? Bwana akupe neema uelewe ya kwamba kusamehe walio kukosea hata kama unawashinda nguvu ni kujulisha ya kwamba umekomaa. Watu wametoka makanisa kwa sababu walikosewa na wakakataa kusamehe. Watu wameacha makazi kwa sababu walikosewa na wakakataa kusamehe. Watu wamepoteza ma opportunities kwa sababu in the process walikosewa na wakakataa kusamehe. Na wengine hawakuambia hata watu ya kwamba wamekosewa, waliona tu njia moja ni kudisappear. Bwana leo ananituma nikuambie samehe kwa jina la Yesu. Kama unanisikia sema nitasamehe. Kwa hivyo la kwanza litakalo kufanya kusamehe, one, tunasamehe ili kwamba Baba yetu aliye mbinguni pia atusamehe. Tunasamehe ili kwamba Baba yetu aliye mbinguni pia atusamehe. Yesu Kristo anasema amri kubwa nawaachieni nyinyi, pendaneni nyinyi kwa nini kama nilivyowapenda nanyi. Mpendane nyote kwa umoja. Ndivyo itakavyojulikana ya kwamba nyinyi ni watoto wa Mungu. Alafu kwa Yohana wa kwanza anasema ya unasemaje unampenda Mungu usiyemuona? Usipompenda jirani umuonaye kila siku. Alo. Alo. Ninaipenda sana wakati yenye tulikuwa tunakomaa, unakutana mtu anakuchokoza kisha unamwangalia unamwambia, "Isingelikuwa tu wokovu ningekuonyesha." Unaona vile huyu mtu kabisa naye utu uko ndani yake, lakini wokovu imemunyima nafasi ya kufanya vitu vingine. Lakini Wakristo wengi ambao wanakaa hapa ni wale wenye uvua wokovu, wanaweka kando, wana correct kwanza mtu, baada ya kumcorrect wanavaa wokovu yao. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anaweza pigana pale nje, anakuja kanisani amefura, Bwana Yesu ataniponya. Bwana ananituma leo nikuambie jifunze kusamehe watu ili Baba wa mbinguni akusamehe. Kitu ya pili utaelewa, Yesu anasema ya kwamba ukija kanisani, situko kanisani saa hizi, alafu ikafika muda wa kutoa, unapotaka kutoa sadaka yako ukakumbuka ya kwamba kuna mtu ambaye haujamsamehe na kuna mtu ambaye hamjafanya amani na yeye, acha sadaka yako kwanza usiitoe. Kwenda kwanza kufanya patano na huyo aliyekukosea ama yule uliyemkosea, muwe na amani kwanza, baada ya hiyo kuja utoe sadaka yako. Ni ngumu? Ama sadaka yako umekuja nao na umeipanga jina huyo mtu. Baba, hii sadaka inaitwa
atakufa leo. Kuna watu wameshapatia Mungu masadaka zinaitwa majina za watu. Na ukiangalia mwenye wanatolea sadaka ni uongo walimsemea. Lakini unakuja tu nayo. Tu tununu kuna lia hapa kanisani tunadhania ni upako. Kumbe uko unajiandaa bila atakufa leo. Na shida sasa ni kwamba hakufi. Baada hata umetoa sadaka bado hakufi. Kwa sababu Bwana hajakuambia uko unatoa masadaka za kuua watu. Bwana amekuambia jifunze kusamehe watu. Haleluya. Haleluya. Nasema haleluya. Kila mtu hapa naamini iko na mtu ambaye atasamehe leo. Najua uko unazungusha kichwa yako na huko tunao hapa hivi. Huko unaongeza list. Unagonga kwanza usho unaosha fika 55. Kitambo ibada hiyo utafika 200. Kila mtu ambaye umembeba kwa maisha yako, umsamehe ili kwamba Baba ya mbinguni akusamehe. Uko tayari kusamehewa na Mungu wa mbinguni? Uko tayari maombi yako kusikika na Mungu? Basi waachilie watu kwa jina la Yesu. Kitu cha pili kitakacho kufanya tuwasamehe watu, hivi kama unanisikia sema amen. Tunasamehe watu ili kwamba tusipee adui zetu cheo ama title ya kutawala kwa maisha yetu. We do forgive people so that we may not give them room to rule over us. If you hear me say amen. Tunawasamehe watu ili kwamba kutupitia wasipate cheo ya kwamba wanaweza pigana na sisi. Kuna watu ambao hawajulikani huko nje na njia moja ya kujulikana ni kucreate beef na wewe. Kuna watu ambao hawajulikani mtaani na njia moja ya wao kutaka kujulikana ni kukuteta wewe. Na wanapokuteta na wewe ukijibu unawainua kwa ngazi yako. Kwa hivyo Bwana anataka ujifunze kusamehe ili kwamba unapowasamehe unawanyima neema ya kuvifikia viwango vyako. Hello. Tabia ya kutaka kujibia kila mtu inawainua walio wahovyo, wanaanza julikana. Kuna watu ambao wanajua niki create beef na Pastor Axon ninakuwa famous. Sanjia moja ya kutokumfanya famous ni Pastor Axon kumsamehe bila kufatana na yeye. Angalia jirani yako umwambie samehe watu. Mwambie wasiosamehe ni watu wa mtaa mtatu. Watu wanapigana pigana hovyo iko saini ya umaskini. Hello. Chuki na wivu wivu ya hovyo hovyo ni saini za urogi, za uchawi. Mtu kuna wivu wivu na muuliza unamchukiliaga nini? Nasikaga tu roho yangu imutaki. Hata nikimwona kwa hiyo microphone nasikaga ni kama nitoke nje kwanza mpaka atoke hapo. Hata toka utakufa bure. Sasamehe watu ili kwamba usiwainue viwango vyako. Kuna watu ambao wanataka wafikie viwango vyako. Njia moja wanaweza kutumia wanaoijua ni kukosana na wewe. Wakichafua jina yako akinyi na wao na wajibu, marafiki zako wanawajua na wao wanajulikana. Sasa wakikukosea ukiwasamehe na kuwadharau, unawanyima neema ya kujulikana. Bwana akupe neema usiku wa leo, usamehe wenye wanataka kujijengea kwa jina yako. Kama unanisikia sema amen. Kama unanisikia sema ninawasamehe. Acha kujenga watu bure. Wengine ni upuuzi na wasumbua. Ndio kwa maana walikosa business wakaketia jina yako. Ukiwakuta watu wanaongea ongea sana, maana yake wanajua wewe ni njia ya kuinua wengine. Sasa nyamaza, usiinue wasiofaa. Halo. Kujibia watu haikufanyi kwenda juu. Mengine jifunze kunyamaza na kusahau. Inakupa neema ya kutokuzoeana na watoto. Bwana asifiwe. Kusema utasemwa tu. Kusema utasemwa tu. Lakini kujibia watoto ni kujidimote. Halo?
Kujibu watu ambao hawako wangazi yako ni kujishusha. Hello. Nani yule ambao ulikuwa unaandaa utajibu leo? Hata kuna message umetype unako na ngoja utaituma baadaye. Umwambie ashindwe na ashindikane. Asikuzoee au kwa rika yake. Tamani kama siko wa rika yako unanijibu kwa nini? Kama unataka vita mtoto wa Mungu, pigana na wenye wako juu yako. Watakusaidia kujulikana, hata kupigana na watoto wanakupongezea heshima. Hata katika maisha yangu ya kiroho kuna pepo zingine huwa sipigani nazo. Shetani hawezi kunidharau nitumie pepo ya hovyo iti na kuja kunijaribu. Namwambia shetani, kama unataka kunijaribu, nijaribu na vitu vinaonekana, vitu vizito vizito. Hapana, hivi tu hovyo hovyo. Unaniletea vitu inakaa hovyo na kuja kunidharau. Hiyo si kunidharau. Lakini katika maisha yako ya kimwili wewe unazoea mavita na watoto, unazoea mavita na watu wasiofaa. Ni kama rafiki yangu mwingine, tulikuwa tunatembea tunatoka shule, tukakutana watu wanapigana. Watu wamezunguka. Watu wako wanapigana kukaribia hivi. Baba yake mzazi anapigana na kijana kingine eti huyu mzee iko na katia kale kasichana ka huyu kijana. So kijana alikuwa anamchunga kwa njia ampige. Sasa nikauliza, tutasaidia babako ama tutawaamua? Unaona vitu vingine vya aibu aibu, unapigana na watoto. Kama unanisikia sema leo nitasamehe, ili kwamba wasinifikie ngazi yangu. Kama unanisikia patia Bwana makofi mazuri. Kuna watu ambao utawasamehe ili kwamba uwademote na wewe mwenyewe uchunge ngazi yako. Pointi ya ngapi? Ya tatu. Tunasamehe ili kwamba tujipe amani. Tukisamehe tunapata amani. Kuna watu ambao wametukosea kwa sababu hawafurahii vile tuko na amani. Ndio kwa maana wanahakikisha tukose kutulia. Nimekuwa nina deal na kesi leo ya mtu ambaye amejifanya malaika, anatumia mwingine messages zenye alichukua. Manake anachukua messages za mke wa huyu ndugu, alafu anazitumia mume wake kutaka kumuonyesha ya kwamba mke wako iko unfaithful. Ukiuliza huyu ndugu kwa nini unafanya hivyo, anasema ni sherti nimkomeshe. Hakuna kukomesha. Huyu ndugu hafurahii amani ambayo hawa watu wako nayo. Sasa njia yake moja ni kuhakikisha huyu mzee roho ifure, roho iharibike, wapigane. Sasa wewe usipojua kusamehe, hautawahi kutana na malaika duniani, mtakuwa mkipigana na kila mtu. Bwana akupe neema ujue kusamehe, utakuwa ukipata amani. Ukijua kusamehe utapata amani wewe mwenyewe. Kuna vitu ambavyo usipovisamehe vinakunyima wewe amani. Utadig na utachimba na utataka kujua sana. Mimi ninajua kuna watu ambao wameenda mpaka kwa ngazi ya kutafuta information zenye hawafai kutafuta, mpaka wakangoja wanajiharibia maisha yao kwa sababu tu wanataka kutokusamehe. Shetani ana njia ya kukuonyesha kitu kidogo ya kwamba ni kikubwa, mpaka unaanza kataa kukubali kwa sababu anataka ukose amani. Ukitaka kumuaibisha, samehe. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Jifunze kusamehe, kwa sababu unaposamehe amani inakuja kwako. Unapata neema ya fanya vitu vingine kwa ubustara na kwa njia yenye inafaa, kwa sababu kukosa amani ni kukosa focus. So Bwana akupe neema usamehe watu ili upate amani, itakupa nafasi ya kujijenga. Mtu aseme nitasamehe.
Hii tabia yenye uko nayo, kaka yangu, dada yangu, baba na mama wenye wako hapa, ya kukataa kusamehe, inakutesa wewe mwenyewe na itakunyima neema. Mungu atakutumia namna gani ikiwa uweze kusamehe? Hauna amani, na ndio kwa maana ukija kuhubiri hapa unatuhubiria vinyo unabeba kwa roho yako. Unakutana mtu mzima tunakupatia uhubiri, lakini unahubiri mwingine. Katakoma, katakoma, katajua hii sio mahali ya kuja kutusiana jamani. Ni kukosa kusamehe ndio inafanya wahubiri wanakuwa na hiyo tabia. Bwana kumpe neema ya kusamehe, utapata amani. Nasema Bwana akupe neema ya kusamehe, utapata amani. Na hiyo kutokusamehe imeharibu watu wengi. Kuna mtu mwenye yuko hapa, you are married but 1 week uko unalala opposite na kijinksi na kikuza na mbia usinikuse chakutumaini sina. Sasa unajuliza na kweli chakutumaini hauna. Na ukiingia kanisani unataka sote tuone ka smile, una fake. Samehe. Utajiua bure, unajiletea vidonda vya kukosa amani. Samehe. Niliwaelezea historia ya huyo baba, yeye na mke wake. Walikuwa wanafanya wakikosana hawatasemezana. Lakini sasa shida ilikuwa moja. Mama haana kazi. Ana survive na kazi ya bwana yake. Na bwana naye hakumbukaje kuamuka, anakuwa na shida ya kuamuka. Akilala analala kama kiatu mpaka mke wake amuamushe. Na ikafikia siku yenye wamekosana na mke wake, wiki mzima hawasemeshani. Wakiingia kwa room kila mtu anafura kama simba. Na cha mshangao ni kwamba baba amepewa tiketi ya ndege, anafaa kwenda kwa conference, na ni conference ambayo itampatia opportunity ya project nzuri ambayo itawapatia pesa. Akakuja nyumbani akakutana mke wake amekaa mahali anakaaga amefura kama kawaida yao. Mzee akaingia amefura kama kawaida yake, lakini mzee akajua leo kinaumana. Nimekuwa nikichelewa kazi, sasa ndege niko nao ya asubuhi mapema saa 10, nitafanyaje mimi na hiyo tabia yangu ya kulala? Akakuja akaenda pale kwa room yake akaandika notes, akaandikia kwa paper, akaandikia mke wake, utaniamusha 4, na akamtilia kwa pilo na akalala. Mke wake na akaisoma hivi, inasema utaniamusha 4 a.m. mke wake akalala kama kawaida. Ilipofika 4 a.m. usingizi wake nako imeisha, akaamuka akachukua naye paper nyingine akamwandikia it is 4 a.m. na akamtilia kwa pilo na akalala. Mzee akaamuka 3 za asubuhi, anaamuka kuamuka hivi kumekucha, akasema naua mtu leo, nilikuambia niamushe 4 a.m. Ndio wakaanza kuongea. Mke wake nakaambia nilikuamsha 4 a.m. wapi wewe uliniamsha wapi? Sio 3 nimekaambia, angalia kwa pilo. Mzee akaangalia hivi it is 4 a.m. Dili kapotea, pesa zikaenda. Tabia ya nini? Kutokusamehe. Kuna wengi ambao wamepoteza vingi kwa sababu walikataa kusamehe. Na kuna karoho fulani ambako kanakujaka ndani yako kanakuambia ukimuomba msamaha atakudharau. Usimuonyeshe kama unaweza kumuomba msamaha. Ukimuomba msamaha atakuona wewe ni wa hovyo. Ndio unakuwa unakutana na wewe. Na sura imeshabadilika, utakufa. Samehe jamani. Kama unanisikia sema amen. Mtu alikukoseaga miaka mingi imepita, ungaliki unaangalia hivi ni kama utauana. Samehe, jiumbie amani. Watafiti watakwambia wazi mtoto wa Mungu, ulcers ni matokeo ya kutokusamehe. High blood pressure ni matokeo ya kubeba vitu bila kuvisamehe. Hello, heart attack nyingi ni matokeo
ya kutokusamehe. Utafiti imefanyika Afrika wakagundua ya kwamba kwa nini wanaume ufa wengi, tuko na wajane wengi kuliko kuliko kuachwa kwa wanaume. Kwa nini? Kwa sababu wanaume wa Afrika wana roho ya kutokusamehe, wanabeba vitu bila kuviachilia. Wamama wanajua kulia na wanaachilia wanaume. Na ndio kwa maana wako wanakufa haraka, wanaacha tu wadada. Lakini siku hizi imechange. Hata wadada wanajua kuweka siri. Jifunze kusamehe. Hello, dada yangu, Bwana Yesu asifiwe. Hii tabia ya kuingia kwa simu usiku, na jamaa iko na ngorota na wewe uko na ngorotea kwa simu yake, itakuua. Sijasema kitu. Itakuua. Hii tabia ya kukopi namba zingine unazitransfer kwa simu yako. Na unaenda kwa simu ya mwingine unaweka setting forward. Kila wakiipigia ina ring kwako. Alimpigia 4. Alimpigia tena juzi 4. Utakufa. Utakufa. Jifunze kusamehe. Itakuumbia amani. Kama unanisikia sema amen. Haitakuumbia amani peke yake, itakuumbia pia na ulinzi. Vyenye haujui haviwezi kukuhamu. Vile vya uko unajijulisha julisha ndio vyenye nafanya, unajikuta uko kwa insecurity. Simu ikilia na wewe unali? Unalia ni kwa sababu tu wewe hawajawahi kukuprogram ndani yako ringtone, ndio kwa maana hatuisikiagi, lakini roho yako na wewe unaliaga. Unaombaga Mungu iwe ni message kwa sababu ringtone ya message inakuwaga fupi. At least roho yako ilie kidogo. Ni msamaha ndio nazaaga hizo vitu. Bwana akupe neema. Ukisamehe unakuwa na ulinzi, unakuwa na amani. Pointi ya nne. Tunasamehe ili kwamba tuache kuwatesa wale ambao mbingu imeshatesa tayari. Kuna mtu ambaye akikukosea tu ameingia kwa listi ya wale ambao mbingu haiwezi kusaidia. Sa unapowasamehe unawapatia neema at least ya Mungu kushughulika nao. Bwana asifiwe. Ukikataa kuwaachilia Mungu hata kupigania. Unapowasamehe unapatia Mungu nafasi ya kudili na wao. Bwana asifiwe. Hakuna shida duniani kama kuachia mtu mbingu. Useme Mungu adili naye. Maana yake umemaliza huyo mtu. Shida tuko nao ni kwamba roho zetu hazizi itika Mungu adili na watu. Nitadili kwanza mimi naye peke yake. Nimhakikishie nimemfikisha mahali anafaa kufika, alafu baadaye nimwachie Mungu. Leo Bwana ananituma nikwambie, anajua kulipisha kisasi. Mwachie akulipishie. Kama unanisikia sema amen. Kwa nini tusamee? Namba tusamee ili kwamba tuumbie mioyo yetu nafasi ya watu wapya. Hallelujah. My son, forgiveness does not mean reunion. Kusamee haimaanishi tutarudiana. Nataka unelewe. Kusamee mtu haijamaanisha ya kwamba baada ya kumsamehe atakuwa rafiki yako tena. Kwa sababu aliyekukosea ukimleta karibu tena, akikosea atakosea zaidi ya vile alivyofanya mbeleni. Kwa hivyo jifunze kusamehe watu na kuwaachilia waende.
Hello? Hello? Kuna watu ukiwasamehe, unaumbia watu wengine wapya nafasi kwa maisha yako. Ah. Kuna ndugu ambaye anakupenda dada, lakini kwa sababu likataka kusamehe huyo kama njo Francis. So ndugu akitokezea tu hivi, unaona Francis. Kwa ndugu anajiuliza kuna kasirikiaga nini? Umeshakataa kusamehe Francis. Jo ndugu akikuja, hata ndugu akismile, unaona na smile kama Francis. Hata akisema I love you, unaona Francis. Kama unataka kitu kipya kiingie kwa maisha yako, achana na Francis. Kila aliyekukosea ukiachana naye na kumwachilia kumfungua, unaumba opportunities mpya za watu wapya ambao watakuja kusaidia maisha yako. Kama unasikia sema nasikia. Sasa leo Bwana ananituma nikuambie, samehe watu ili kwamba uumbe nafasi mpya ya watu wengine. Kuna watu ambao wanataka kuingia kwa maisha yako, lakini hiyo kutokusamehe imewafungia mlango. Mungu ameshindwa kuwaachilia kwa sababu hawawezi kufit kwa vidonda ambavyo hawavijui. Samehe watu, utaumba nafasi mpya ya watu wapya. Kama unanisikia sema amen. Namba tunasamehe. Ili tuzae Efraimu. Tunasamehe ili tuzae Efraimu. Nataka unielewe vizuri. Efraimu ni neno ya Kiebrania na maanisha fruitfulness ama matunda. Biblia inaniambia hivi kwa kitabu cha Mwanzo ya kwamba Yusufu akampata mtoto wa kwanza akamuita Manase. Mtu aseme Manase. Mtu aseme Manase. Yusufu akampata mtoto wa kwanza akamuita Manase. Manase maana yake Mungu amenifanya kusahau niliyoyapitia. Maana yake Mungu amenipa neema ya kusamehe. Baada ya kuwa amesamehe, Mungu akamwezesha kupata mtoto wa pili akamuita Efraimu. Efraimu inamaanisha fruitfulness ama matunda. Kama unataka kuanza kuzaa matunda kwa maisha yako, basi anza na kuzaa Manase ili kwamba Efraimu afuate. Hakutakuwa matunda utaizaa kwa maisha yako kama hautazaa msamaha kwanza. Utakapojifunza kusamehe, basi utaanza kuzaa matunda. Na ninapoongea juu ya msamaha, siongei juu ya kudhania ya kwamba nimeshamwachilia. Na unakutana mtu anakuambia nimeshamwachilia na kalichozi kako hapa hivi. Nimeshamwachilia au hujamwachilia? Mwachilie vizuri. Forgive people. Release people. Achilie watu waende. Kama unanisikia sema amen. Let them go. Achilia watu waende. Mungu anataka kukutumia. Achilia watu. Umeshika sana, achilia leo kwa jina la Yesu. Let them go. Kama kuna gifti yenyewe ninapenda kwa maisha yangu ambao sijaisoma kwa Biblia, lakini nadhani Roho Mtakatifu anipianaga kwa njia fulani, ameshani pia nao, imenisaidia sana, ni gifti ya bye bye. Unajua bye bye? Hello? Jaribu kuniacha. Tutakutana na huko mbele. Nikisonga, jamani, maisha yangu iko too precious, siwezi endelea kuifunga kwa mtu ambaye haijali. Ah. Mtu akiniambia hauna mahali ya kukaa kwa moyo wangu, tafadhali, before aanze kutafuta mahali ataniketisha, anaweza kuniketisha kwa jiko ya mawe tatu. Naenda. Tutakutania? Naomba leo Mungu akupe neema.
Uachilie wenye unafaa kuachiana nao. Ufungue wenye unafaa kufunguana nao. Waambie goodbye bila kuangalia. Unajua hizi goodbye zingine ni za hovyo. Goodbye. Goodbye. Suende, goodbye nini? Goodbye ingine sio ya kusema goodbye. Goodbye ingine songa mbele, akija kukuangalia huko mbele atajua kweli huyo ameshaenda. Naomba Bwana akumbie moyo wa kuangalia mbele na kusamehe. Naomba Bwana akumbie moyo wa kuangalia mbele na kusonga. Kama unanisikia sema amen. Kwa hivyo Bwana kupe neema ya kujua ya kwamba sio kila mtu utapigana naye. Yakobo anapigana na Mungu mzima usiku mzima, na Biblia inasema malaika anataka kuenda, anamwambia niwache kumekucha, anamwambia sikuache, na anashika malaika mpaka malaika anambariki. Lakini anafika mbele ya Esau, anajifanya mjinga, anashuka, anaanza kusifu Esau, anamwambia nilipokuona niliona kama ni macho yangu yamemuona malaika wa Mungu. Na anaanza kumsifu, hataki vita na Esau kwa sababu anajua ya kwamba mimi nikipigana na Esau, ninainua Esau, heri nishuke, Esau aende na maringo na mimi niende na jina. Ah. Naomba Bwana akupe neema. Nasema Bwana akupe neema. Nasema Bwana akupe neema. Kuna mahali Mungu anataka kukufikisha, lakini roho yako ya wivu wivu ya hovyo, ya chuki ya kutokusamehe haiwezi kutumiwa. Bwana anataka ujifunze kusamehe watu. Daudi analala katika pango hivi. Mtu anaitwa Sauli anakuja, analala nje ya pango na anasema namngojea Daudi hapa. Usingizi, unajua usingizi inakuwa na nguvu. Kwa lugha ya mama yangu kuna neno inasema usizoee usingizi yenye nashikaga hata wazimu. Usingizi ina nguvu. Usingizi inashika Sauli. Sauli analala, Daudi anatoka, wanamwambia huyu adui yako ambaye amekusumbua, uwezi lala mjini, uko nalala kwa pango, njo huyu Mungu ameweka kwa mikono yako. Sikiza nikuibie siri. Mungu akitaka kulipisha adui yako, hamulipishi na wewe, anamlipishia mahali pengine ili kwamba asihesabika, asikuje kuhesabika kwa mikono yako. Acha kusema huyu Mungu amemweka kwa mikono yangu. Amekuja kuniomba maji ya kunywa, nitamwekea sumu ili kwamba aondoke milele. Huko muuaje. Hakuna Mungu anaweka maadui kwa mikono ya watu hivyo. Am I talking to somebody? Mungu hawezi kukuwekea adui kwa mikono ili kwamba ujichukulie uhai wa mtu. Hiyo ikifika manake Mungu anataka kupima ngazi ya uaminifu wako kwake na ngazi ya msamaha yako. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anaangalia Sauli hivi. Daudi anasema kama Sauli atakufaga sawa atakufaga. Na kama Sauli Mungu atamuondoaga sawa atamuondoaga. Kama nitakuaga mfalme wa Israeli sawa nitakuaga. Lakini sio mimi nitamuua huyo. Huyo sina hata nguvu ya muua kwa sababu kenye Mungu anasindilisha hivi. Mungu anaweza kukiua hata kwa hiyo usingizi. Sio mimi nitaanza kukiua. Anakata nguo anaenda nayo. Alafu akifika mbali anamuita, anamuita, "Ee mfalme, kama ningelitaka kukuua ningekuua, lakini sio mimi ninaweza kukunyoshia mikono kukuua." Mungu anataka tukomae katika ngazi ya kusamehe. Acha kujisifu kwa sababu unafanya mabaya, aseme ni muda wa Mungu kulipisha kisasi. Mungu akitaka kulipisha kisasi atatumia wengine kuilipiza, sio wewe. Kama unanisikia sema amen. Kama unanisikia sema amen. Kwa hivyo adui yako akikuomba maji mupe. Ni vile tu tumejaa woga. Hello? Tumejaa woga. Tumejaa woga. Bwana akupe neema leo. Ujue kusamehe. Kusamehe ina nguvu zake. Daudi anaachana na Sauli. Alafu wakati Sauli anakufa huko, yeye na Jonathani wanakufa. Sio Daudi amewaua, lakini bado wamefanya nini? Wamekufa. Kama Mungu aliandika atakuinua, unapojua kusamehe, anaamini ya kwamba kweli umebadilika, atakuinua. Lakini akigundua ya kwamba una chuki, unajichelewesha wewe mwenyewe kutokuinuka. Bwana akupe neema leo kwa moyo wako, usamehe ya ukweli.
Daudi alipomsamehe Sauli, Daudi akurudi kwa nyumba ya Sauli. Daudi akurudi kusema Sauli, sasa hivi nimekusamehe, tuendelee na urafiki. Daudi alijua ya kwamba moyo wa Sauli hauwezi kubadilika na moyo wa Sauli hautakuwa karibu na mimi. Lakini na mimi sitaua huyu mpaka Mungu mwenyewe adili naye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao utaacha kwa mikono ya Mungu. Mungu ana njia ya kudili nao kuliko wewe. Kama unanisikia sema amen. Unapoanza ingia kwa siasa ya kuchafua jina za watu kwa sababu walichafua yako, in the process na wewe unajichafua. Sijui kama ninaongea na mtu. Unapoanza kuchafua jina za watu kulipiza ya kisasi, in the process na wewe unajichafua. Mtu aweze kuingia kwa matope ili kwamba akochafue, na wewe useme kwa matope hata mimi nitamkuta hapo, tuchafuane hapo. Watu wakipita watajiuliza ni nini inaendelea. Mtu mmoja kauliza swali na mimi nataka nikuulize wewe leo. Ukienda kwa mtu kuoga, alafu ukiwa umevua nguo, umejipaka sabuni, wazimu wakaja akachukua nguo zako akakimbia nazo, ukatoka kwa maji ukamfuata, mtakapofika mtaani, nani wazimu? Simama kwa miguu yako tuombe. Ikiwa uko hapa na kuna mtu ambaye yuko kwa maisha yako ambaye unahisi unataka aondoke sasa, uachane naye, umwachie Mungu. Mungu mwenyewe atadili na yeye. Lakini wewe leo unasema leo ninataka kusamehe, inua mkono yako tuombe pamoja. Kuna mtu, asante. Kuna mtu ambaye unataka kusamehe. Unataka kusema Mungu, nimeachana na hii na sitaongea tena vile nilikuwa nikiongea kumuhusu. Ninaomba unipe neema ya kusamehe. Inua mkono yako vizuri. Inua mkono yako vizuri. Sema e Bwana Yesu, usiku wa leo naomba neema ya kusamehe. Walionikosea, kweli walinikosea. Machungu niliyokuwa nayo haikuwa ya mchezo. Lakini leo neno lako limeniambia nisamehe. Ninaomba unipe neema nisamehe. Niwezeshe nisamehe. Ee Bwana Yesu, ninawaachilia kutoka kwa moyo wangu wote niliowabeba kwa kujua ama kutokujua. Leo hii nimewasamehe. Ee Yesu, pia mimi unisamehe. Ungelihesabu maovu yangu singelisimama. Kwa hivyo Bwana, vile ulivyonisamehe, na mimi ninawasamehe wote walionikosea. Pia ninaomba nisamehewe na wote niliowakosea, ili kwamba nipate kibali ya kutumiwa kama matope kwa mikono ya Mungu. Ee Bwana Yesu, niwezeshe. Ee Bwana Yesu, nipe kibali niwasamehe walionikosea. Kwa hivyo Bwana, uniwezeshe usiku wa leo kuwatoa kwa moyo wangu, kuwaachilia bila sababu, kuwaachilia bila condition, kuwafungua na waachilia usiku wa leo. Roho wako Bwana anipe neema nisamehe, nipate amani. Jina zao zilikuwa zimeandikwa kwa moyo wangu kwa sababu ya jinsi walivyo ni disappoint, kwa sababu ya jinsi walivyo nitendea, kwa sababu ya jinsi walivyo ni mistreat. Ila leo nimewaachilia, nimewasamehe. Ewe Mungu ujuae mioyo, jua utakacho kifanya na wao, ila kwangu nimewaachilia. Patia Bwana makofi mazuri. Inua sasa mikono yako tuombe Mungu atutumie. Nifinyange, nifinyange, unifanye kutu.
kuwa kama upendavyo. Nifinyange, nifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo. Nifinyange. Unifanye kuwa kama upendavyo. Umewaachilia niliokuwa nimewabeba, moyo wangu unakuhitaji. Kama vile ayala atafutavyo maji ya mto, ndivyo nafsi yangu ya kuhitaji usiku wa leo. Nimewasamehe wote walionikosea, nimewasamehe wote ili kwamba Baba wa mbinguni aniwezeshe. Nimewaachilia wote walionishusha, nimewafungua wote niliowabeba. Nipe neema Bwana, nipe neema Bwana. Moyo wangu hautabeba vidonda. Nipe neema, nipe neema. Moyo wangu hautabeba lawama. Nipe neema, nipe neema. Nimeomba unisamehe, pia unitumie. Usiku wa leo nimekuwa na maswali juu ya watu, lakini nimegundua ya kwamba sio wao wanabeba maisha yangu. Nikiwaachilia wewe Mungu utaniwezesha, na nimeamua kuwaachilia. Nitumie sasa Baba. Kuna milango haijafunguka kwa maisha yangu kwa sababu nafasi ya maombi imeisha. Nimebaki mahali tu ya kuteta wengine, mahali tu ya kucomplain, mahali tu ya kutokukubali. Nipe neema Bwana, nimewafungua wote waliokaa kwa moyo wangu. Nipe kibali Bwana, ili kwamba tena maombi yangu yawe ya sifa, maombi yangu yawe ya maabudu, sio maombi ya vita kila siku, mauaji ya watu hapa na pale. Nipe neema Bwana, nimewafungua wote waliojaa moyo wangu. Kuja sasa unitumie, kuja unishangaze, kuja unisurprise Mungu wangu. Chukua ushukavu, chukua nafasi ya kwanza, chukua Mungu. Nipe neema Bwana. Nena na Mungu kwa dakika moja. Nena na Mungu kwa dakika moja. Mwambie Baba, kuna viwango unataka kunipeleka, lakini ulipokuwa ukiangalia unakuta moyo wangu hauna nafasi ya maabudu. Moyo wangu umejaa vidonda tu. Nimekataa kuwaachilia watu, nimekataa kuwasamehe wakubwa wa kazi, nimekataa kuwasamehe colleagues wenzangu, nimekataa kusamehe mume ama mke, nimekataa kusamehe siblings, nimekataa kusamehe ndugu zangu, nimekataa kusamehe walionizunguka. Nipe neema Bwana. Ninakaa kanisani bila amani kwa sababu nimekataa kusamehe dada yangu, nimekataa kusamehe kaka yangu, nimekataa kusamehe ndugu tunayeomba pamoja. Nipe neema Bwana ya kuwasamehe leo. Nimeachana na yote walionitendea, wakiwa wanajua ama hawajui. Nimeacha kwa mikono yako. Moyo wangu unahitaji amani, moyo wangu unahitaji salama, moyo
wangu unahitaji utulivu. Moyo wangu unahitaji kibali mpya. Huduma yangu imefinyisika kwa sababu moyo wangu umeshindwa kuwasamehe wengine. Usiku wa leo ninaomba Bwana, nipe neema niwasamehe wanaozunguka moyo wangu ili kwamba maombi yangu yakubalike. Ninahitaji ambao zinakataa kutendeka. Nimegundua kumbe ni kwa sababu nimesamehe, nimekataa kusamehe wengine, na ndio kwa maana maombi yangu hayakubaliki mbele za Mungu. Nimeomba leo Baba, ondoa kila kilichojificha kwa moyo wangu ili kwamba maombi yangu yapate kibali mbele ya macho yako. Wengine wametuachia watoto, wengine wametuachia magharama, wengine wametuacha kwa aibu, wengine wametuacha kwa dharau, wengine wametunena vibaya, wengine walituongea mtaani mpaka watu waliposikia kutuhusu wakajua ya kwamba sisi ni hovyo, na tumekuwa watu wa aibu toka pale. Haijalishi aibu walizozileta kwa mioyo yetu, usiku wa leo Bwana tunawasamehe. Haijalishi gharama wametuachia tuzibebe, usiku wa leo tunawafungua. Wewe ndiye Mungu ujuae kukutana mahitaji ya watoto wako. Wewe ndiye Mungu ujuae kukutana haja ya watoto wako. Wewe ndiye Mungu ujuae kutenda kama vile watoto wako wanavyohitaji. Tumewasamehe, tuwezeshe. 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 Tunaomba kama alivyosema Yusufu mbele ya ndugu zake, ya kwamba mabaya mlioyaandaa kunitendea Bwana aliyatumia ili kwamba kunipitia wengi wapate ukombozi. Bwana tuwezeshe, tusamehe waliotukosea ili ututumie sisi tuwe njia ya ukombozi kwa wengi. Bwana usiku wa leo tunaomba kama Yusufu. Tupe neema. Mara nyingi tumejilipisia kisasi. Mara nyingi tumeongea jina za wengine kuzichafua ili kwamba tupate amani ya kujua ya kwamba hata sisi tumewanena vibaya. Hatukujua ya kwamba katika hiyo process tumejichafua sisi wenyewe. Bwana tunaomba utusamehe na tunatubu. Hatutaongea wengine vibaya kulipa mabaya yao. Tutawasamehe ili kwamba Baba wa mbinguni achukue ushukavu. Tunawasamehe usiku wa leo. Hatutalipa mabaya kwa mabaya. Hatutaongea tena vile tulikuwa tukiongea. Hatutawabeba tena kwa mioyo yetu. Mioyo yetu ina nafasi ya mambo mapya. Anza upya kwetu Bwana. Wengine walitupa maahadi na hawakuzitimiza. Tumewasamehe. Wengine walituambia maneno mazuri na hawakuyatenda. Wengine walituchafua mahali ya wange lituchafua. Wengine tuliwaconnect kwa marafiki zetu, walipofika hapo wakatubetray na wakatusaliti. Tunawasamehe. Tunawasamehe Bwana. Tunawasamehe Mungu. Tunawasamehe Baba. Tunawasamehe Jehova, ili kwamba iwe njia ya wewe kututumia. Tupe neema Bwana. Na katika yote tunaomba pia na wewe utusamehe. Kuna mahali ulitarajia tutembee katika njia zingine, tukatembea vibaya. Tusamehe. Tusamehe. Niumbie moyo safi. Niumbie moyo mpya. Moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako. Mwambie niumbie moyo safi. Niumbie moyo mpya. Moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele. Baba niumbie, niumbie moyo safi. Baba niumbie moyo mpya. Moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele. Baba niumbie, niumbie moyo safi.
niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele. Baba niumbie pia moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka. Oh, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, roho wa kunyenyekea na kupondeka mbele. Baba niumbie, umbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako. Baba, ondoa mioyo ya mawe ndani yetu, mioyo ya kujihesabu wazuri na wengine wote ni wabaya, moyo ya kutokukubali ya kwamba hata sisi tumekosea, moyo ya kutokukubali ya kwamba hata sisi tumechangia, moyo ya kuona wengine tu ndio wametukosea na sisi tuko sawa. Tuondolee moyo huyo Baba, tupe moyo wa kujirudia, tupe moyo wa kutubu, tupe moyo wa kujirekebisha, tupe moyo wa kujiambia kwamba hatufai, ili kwamba tuombe msamaha. Tupe moyo wa kusimama, tutembee tena katika uoga wako. Baba, tuondolee moyo ya kuzoea dhambi, tuondolee moyo ya kuona tuko sawa hata kama tumejichafua, tuondolee moyo wa kuzoea matope, tuondolee moyo wa kuchagua ya kwamba hii ndiyo dhambi na hii siyo dhambi. Tuondolee moyo ya kudhani ya kwamba mauaji ndiyo dhambi, lakini kuteta na chuki na kuchafuana jina siyo dhambi. Tuondolee moyo huo, tuumbie moyo wa kunyenyekea, moyo wa kujirudia na moyo wa kiasi. Tupe neema tutembee katika woga wako, siku moja tuingie mbinguni. Tupe neema tutembee katika woga wako, siku moja tukuone jinsi ulivyo. Nipe neema ya kumuhesabu dada yangu kama pia yeye anafaa. Nipe neema ya kumuhesabu kaka yangu kwamba pia naye anafaa. Nipe neema ya kuwaona wengine kama wao pia ni wazuri. Nipe neema ya kusamehe. Ninakushangilia Bwana. Nakushangilia Bwana. Nakushangilia Bwana. Kwa neema hiyo ambayo umetupa leo, kwa jina la Yesu. Amen. Angalia jina lako, mwambie umefunzwa kusamehe. Sasa ninataka kukuacha na neno ya mwisho. Mwambie sasa nataka kukuacha na neno ya mwisho. Kama unataka kukomaa, unisamehe, kwa sababu hakuna mahali nitaenda. Sasa ukitaka kukomaa, unisamehe. Utakuwa ukiniona kila siku. Usiponisamehe, sio utakufia kwa hii kanisa. Sasa kama unataka kuendelea, unisamehe tu. Hakuna mtu tutachange, hakuna mtu tutafukuza kwa hii kanisa. Sasa kama unataka uishi, wewe wasamehe tu wenye walikukosea. Juu utakuwa unawaona kila sasa, watakutesa. Wasamehe tu ndio uishi. Kama ulikuwa unakasirikia Kinyii na hujawahi kumwambia, umsamehe na usimwambie. Utakuwa unamwona kwa hii microphone kila siku, atakuua bure. Siku moja utaanguka kwa hizi viti, tunafikiria umejazwa, kumbe roho yako imeshindwa kumbeba ukaanguka. Wewe umsamehe tu leo. Halo. Kama kuna siku Pastor Axon alipitaga na akukusalimiaga, akasalimia wengine,
na unakuwa unambeba kwa roho, msamehe tu. Kwa sababu atakuwa anahubiri kila siku utakufia hapa. Kama kuna mtu mwenye alikusalimiaga na ni kama amefunga uso, sio wewe alikuwa anafungia uso. Hivyo ndio uso yake nakuaga. Alo. Sio unataka afanye uso gani sasa? Hivyo ndio mwenzako anakuaga, anafananaga mwenye anataka kulia, ni upako. Msamehe tu. Amen. Kwani unataka sasa afanye aje? Ndio urembo wake huo. Kuna watu wengine hivyo tu ndio wanakuaga uwasamee. Na wengine yenye utakuwa unakumbuka kila siku. Sote tuko kanisa moja lakini sote hatuko marafiki. Sasa ukiniona ninacheka na rafiki yangu mfano sio mimi. Ukimuona Kubai anacheka na Alex ni marafiki. Wakimaliza kucheka alafu wakakusalimu unasema nyinyi mmekuwa mkismile? Lakini mimi mnakuja mnafunga uso, manake mimi ndio nilikuwa mnasamea, utakufa bure. Wewe ndio unajua kujenga urafiki na watu. So ukubali tu vile wanakusalimiaga, utakufa bure. Angalia jirani yako mwambie nimekusamea bure. Ni protection yangu. Amen. Amen. Chukua sadaka yako tutoe. Inua sadaka yako tubariki. Watoto wako wanaenda kukutolea Mungu uwabariki. Panua mipaka yetu na utufanyikishe kwa lile ambalo tunakutolea leo tena lizae matunda kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu tutoe. Surely, goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. God bless you. God bless you. See you on Friday, and the Lord will bring you with a testimony. Amen.